وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، مشنيوا كيونغوزي مكو ومسكتي هو نمونيجي ويتو أليتو كاريبيشا na kuwakaribisha wenzake kwa ajili ya kufanywa kikao hichi ndani ya msikiti wake. Mheshimiwa Sheikh wetu kutoka Burundi ambaye yuko hapa na ambaye anafanya kazi kubwa sana kushirikiana via masuala yote ya dini hapa nchini. Ndugu yetu Sheikh Yusuf Al-Ahdali ambaye ndio ameshawishi sana jana kuhakikisha kwamba tunaweza kupata fursa ya kuja kuonana na nyinyi Waislamu hapa leo. Mheshimiwa balozi wetu, balozi wa Tanzania nchini Sweden, Mheshimiwa Hajat Zahra ambaye ndio mkuu na mkurugenzi na mwenyekiti wa taasisi ya Taawanu, nadhani wataawanu ala albirri wattaqwa, pamoja na dada yetu ambaye amefuatana na mheshimiwa balozi, lakini labda inaweza ikawa ugomvi kumtaja mke wangu niokuja naye na yupo. Wakina mama wote mliohudhuria, kila mmoja kwa nafasi yake, mashekhe wote, Waislamu wote mliohudhuria, katibu wangu Sheikh Musa Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri, huyo ambaye yuko kuliani kwangu, ni mtoto wa kwanza wa mufti wetu wa mwanzo Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri, Mheshimiwa Sheikh Kamgunda ambaye yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa, mteuzi wa mufti na mshauri wa mufti katika masuala ya jamii, na pia ndio katibu wa taasisi ya Wataawanu. Waislamu kwa ujumla, kina baba na kina mama, vijana kule Tanzania, mnaofahamu kuna msemo tunasema, ukiwa ule udororo wa watu umekuwa mrefu unaukatisha kwa kusema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimefurahi kupata fursa hii fupi ya kuweza kuonana na nyinyi Waislamu wenzangu, ndugu zangu ambao mnaishi hapa Sweden. Kisha hakika si mengine, Waislamu wote ni ndugu, ila innamal mu'minuna ikhwa, watu wa lugha ile innama walita adatu hasri ikitangulia ile, maana yake ni kama kusema hawakuwa Waislamu isipokuwa ndugu tu. Yani Waislamu ukitaka kujua maana yake ndugu watu hao, na innamal mu'minuna ikhwa, hawana jingine Waislamu isipokuwa udugu. Sasa ikhwa ni plural ya neno akh katika Kiarabu. Akh maana yake ndugu, ikhwa ni ndugu wengi, na wengi huu unakuja mara mbili, ikhwa au ikhwan. Ukisema akh unaweza kusema ikhwan ukitaka kuelezea wengi, na ukisema akh unaweza kusema ikhwa ukitaka kuelezea wengi. Na kwa nini haikutumika hii plural ya ikhwan, imetumika ikhwa? Imetumika ikhwa kwa sababu kuna tofauti ya maana. Ikhwan ni ndugu, lakini inaweza kuwa ndugu yoyote yule, inaweza kuwa ndugu wa jamaa yako, ndugu wa mjomba wako, ndugu wa shangazi yako, ndugu ndugu ndugu. Lakini neno ikhwa ni ndugu wa baba mmoja, mama mmoja. Kwa limetumika hapa katika innamal mu'minuna ikhwa kuonesha kwamba udugu wa Muislamu kwa Muislamu wenzake ni kama ule udugu wa mtu ambaye kazaliwa na nduguye, baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba nimeweza kuwakusanya watu wote ambao kwamba ni Waislamu, na hasa wale ambao tunajiraniana, mkawa mko pamoja. Kama kuna jambo lolote mnaliona la kheri, basi
hata waswahili wanasema mvuta sema mwamba ngoma anavutia kwake, basi leteni katika nchi zetu zile, mabwana wa Rwanda, Burundi, Uganda wapeleke huko, na nyinyi Tanzania leteni. Ndio alivyotufundisha Mtume Muhammad sallam, na aya nyingi zimesema namna hiyo. Nimezungumza habari ya watan, haikuja moja kwa moja tamko la watan katika Qur'an, lakini limekuja katika tamko la diyar na ardh, limekuja hata alipokuwa anatuambia namna ya kuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu, akasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum, zungusha sifuri pale, wa lam yukhrijukum, Mwenyezi Mungu hamikatazi kutokana na wale watu ambao kwamba hawapigani na nyinyi kwa ajili ya dini, na hawakumitoa katika miji yenu, hawakumitoa katika nchi zenu. Ile neno nchi zenu manake watu wana nchi zao, watakiwa wawe na uzalendo wao. Na kumbe kutolewa mtu katika nchi yake ni jambo kubwa kweli kweli, haifai jambo hilo kufanyika. Na kwa sababu ya kutokufanyika hilo, basi hawa watu inafahamu ishi nao kwa wema, wala mikhurijukum min diyarikum an ndio mafuul an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Yazunga mikatazi kuwatenda wema watu wa namna hiyo, hana vita na nyinyi sini, hawagombani na nyinyi, wala hawamifukuzi katika miji yenu, wenye hana mambo ya namna hiyo. Sasa ni watu wa kufanya tabu, ni watu wa kuishi nao vizuri. Kwa hiyo tuishi na wenzetu, hata hapa nchini lazima muoneshe kwamba nyinyi mmetoka Afrika na Afrika Mashariki, muoneshe mapenzi, namna ya kuishi nao watu kwa wema, kwa sababu sio kwamba mtu sio kwa Muislamu hana haki, ana haki na haki zake kama Muislamu atakao mtendee. Na ndio maana aya nzima inazungumza juu ya watu wa namna hiyo. Mzungu anatuambia sisi Waislamu, kwa hiyo endeleeni kuishi nao kwa wema, lakini tufahamu pia tupende nchi yetu, kila ambalo lina manufaa lina mnalipeleka nyumbani. Khairun nasi anfa'uhum binnas, bora ya watu ni yule ambaye ana manufaa kwa watu, ile manufaa anayoyaona anayapata anapeleka kule. Hivi ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo ninashukuru sana, nitaka nigusa hayo mawili na mengi, lakini kwa kuwa wakati haututoshi sana, basi niguse machache tu, lakini niwashukuru kwamba mmejaribu kufanya jambo jema sana, na labda hili linaweza likanichochea na kunishawishi wakati mwingine inshallah taala tukawaomba mtutengeneze mwaliko mwingine, kisha tukaja tukazungumza sana. Kule kwetu kwa sasa ni watu wajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyote mnaelewa, mnaona katika mitandao, na kama mtaangalia sana mtandao, na tamii nilikwenda kijijini kwangu kwenda kujiandikisha kwa ajili ya ile yote ni hubbul watan, yule alwatania, uzalendo, yule uzalendo, kwamba lazima tuipende nchi na nini. Lakini kuna jambo la kuombea viongozi, mtuombee na sisi, hata mimi mufti niombee sana niombee taufiki na sawabu na sadad, tuweze kufanya vizuri katika kusukuma hili jahazi. Na bahati nzuri naishi na mamufti wenzangu vizuri katika nchi zote zile ambazo ni mujawira na sisi, na wananikubali sana, niko nao alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo mniombee Mungu, na kuombea viongozi wetu wengine wote, muombee Mungu, na viongozi wetu wa serikali pia waombeeni Mungu, kwa sababu wakitengenea na sisi tumetengenea, wakiharibikiwa na sisi pia tumeharibikiwa. Kwa hivyo lazimika kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie, kama kule kwetu na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wale ambao wamemzunguka wanamsaidia, kuombea Mungu. Katika nchi nyingine zetu tulizokuwa nazo, tuombee Mungu wasimame vizuri, ili watuweze kufanyia mambo yaliyokuwa mazuri. Mwisho, tuna jambo la amani. Amani ni jambo muhimu sana, na amani unaweza ukaianza hapa hapa ulipo, na sisi kule nyumbani tunaendelea kulingania masala ya amani, kwa sababu kama hakuna amani katika nchi, nilikuwa nazungumza juzi katika maulidi ya Abbasia Kariakoo pale na maulidi makubwa kule Geita, nimezungumza sana juu ya masala ya amani, kwamba amani ikipotea, hiyo dini utaifanyia wapi? Katika dini kuna kitu kinaitwa kulliyat, kulliyatul khams, mambo muhimu ambayo mtu lazima ayajue kwamba ni mambo katika Uislamu, kama hifdhud din, kuilinda dini,
ni wajibu wa kila Muislamu. Yako matano haya, lakini sisi katika mkutano wetu kule Masr ambao utaarisha waziri wa awqaf wa shuuni alislamia Muhammad Mukhtar Guma, mimi nilihudhuria katika mamufti aliohudhuria na nilipewa hata kusema pia. Katika jumla ya mambo tuliona lazima liongezwe ni katika hizi kulia tano, tuongeze nyingine ya sita. Hii ya sita ndio jitihada yetu ya wanazuoni tulifika pale. Ni nini maana yake ya sita? Hifdhul watan, kulinda nchi. Kwa sababu Uislamu unatakiwa utekeleze, usali swala tano, ufunge mwezi wa Ramadhani, utafute chochote uwezo uende hija uende ukahiji. Lakini hayo yote utafanya katika nchi iliyochafuka? Lazima nchi iwe na amani kwanza. Ikishakuwa na amani, kuna utulivu, ndio kusema Allahu Akbar unasali na kuwa sawa sawa. Kwa tukasema hili nalo lazima litekelezwe. Maana ila mwanzo la kulinda dini ni pale dini inapotekelezewa kama pana amani. Kama hakuna amani unatekelezea wapi? Ikoonekana na eneo hilo pia linahitaji nini? Linahitaji ulinzi na kulindwa. Kwa inshallah baada ya kuzungumza na chache, naomba Mwenyezi Mungu atengenezee mambo yenu. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin. Ya salam sallimna wal muslimin. Ya salam sallimna wal muslimin. Ya salam sallimna wal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.